inakuja Kayole. Wakati tunajaribu kupata moja tu available inakuja Kayole. Nafaa kufurahia. Ati Nairobi mzima hakuna mahali gile inaenda. Sisi ndio tutakuwa wa kwanza. Our president, mlikuja kufungua shule hapa juu inaitwa Komrok South Primary School. Hiyo kiwanja iko hapo next. President alidirect hiyo kiwanja tupewe title ndio tuweze kujenga TVET. PSP wa TVET. Lakini bado hii serikali ya watu ni kama sijui ni kulala ama ni kazi inakuwa gumu ama ni kizungu. Tulisema kwa hii serikali kizungu itakuwa kidogo. Sasa kizungu imekuwa mingi hata sielewi. So mimi naomba tu nisaidiwe nipate hiyo title au watu wa Embakasi Central. Na hasa Embakasi yote hakuna mahali kuna TVET. So hiyo title tukipata pesa tayari iko ya kujenga TVET. So your excellency utusaidie tupate hiyo ya classrooms. Your excellency, mkiwa na president mlipatia Nairobi 1 billion ya kujenga madarasa ya JSS. The 1 billion yenye mlitupatia, nikisimama hapa niseme 1 billion pesa mingi sana. Lakini nikikuja nikuambie ukigawanya 17 times watoto wa Nairobi, I can assure you hawataenda shule. Watasomea wapi? Hiyo pesa yenye 1 billion mlitupatia, mpaka wa leo wabunge wa Nairobi hawajaiona. Bado inasemekana iko na hatujawahi iona. Leverage Naftali, nataka nikushukuru. Alafu tukaenda mazishi na yeye Mukurweini. Najua wenye baba amekuwa huku anajua. Tukaenda mazishi na yeye, kuna kijana wenu alikuwa mshirika wenu. Mtu akaenda kunisomea kusema wanasiasa ni watu wa maongo, ni watu wa uongo. Wakati nilikuwa nimesema nitasaidia bibi ya huyo kijana. Your excellency, huyu alinitetea mbele ya watu, akasema hata kama wabunge wengine wanadanganyanga, huyu wetu hadanganyangi. Yeah. Na hapo ndio nilipata hiyo motisha ya kuhakikisha wacha na mimi nisukume kanisa tufanye nini mpaka tumalize. Na nilisikia vibaya sana wakati ulienda. Nilisikia vibaya. Nilikuwa nataka tukae na wewe kwa sababu hapa najua ile mara alikuja kwa ofisi yangu. Kila saa ofisi ya ti, sasa ulisema nini kanisa? Ulisema nini kanisa? Ile wakati mlikuwa mnakuja na the then Deputy President William Ruto, wakati mlitoka Embu mkakuja Arabi hapa, huyu alikuwa amenisubua na kunikaria. Sasa kanisa tulisema wakuje saa nne, lakini sababu lazima tumalize kanisa anasimamisha. Si tulifanya ibada sijui saa tisa. Mulisherewa mkakuja saa tisa. Kwa hivyo asanti, Mungu akubariki, na nafurahia ile kazi ulinifanyia. I will never forget ile kazi umenifanyia na kunitetea. Asanti sana. Na Bishop, Bishop, before you retire, ukiweza kuongeza yeye madaraka kidogo, bado ni mzuri. Yes, unajua sasa siwezi sema mwenye tumeletewa atolewe ama siwezi sema mwenye amekuja aende turudishiwe yeye, na badala ya arudi hapa si akae huko kwenye yako aongezewe madaraka kidogo. Hiyo hapo hakuna mtu atakuwa amefinya, si kweli? Kwa hivyo asante sana na Mungu akubariki. Bishop Waweru, hata kama una retire, mi nataka nikushukuru kwa sababu pia wewe umeshikilia sisi watu wa Nairobi, umeshikilia sisi viongozi, umeshikilia kanisa vizuri. And as you retire,
sisi tutakuombea mema. Na tuseme, hata kama unaritaya, sio kuchoka umefanya nini? Umechoka. Si unakuja sasa hapa dei gine. Kwa dei gine, nafikiria tukieda hapo mbele, ukikaa karibu na mkae mkiongea mzuri na our deputy hapa, najua hapo mbele maneno inaweza pia kuwa mzuri. Kwa sababu si kunakuaga na boots, si kunakuaga na vitu zinakuaga huko. So mtu anakaaga mzuri ndio na wewe unaenda unaingia mahali, unaendelea kutupikia Mungu hata hiyo pande. So mimi nimefurahi. Ya mwisho, Your Excellency, tulisema siasa ya madharau, siasa ya kukosania heshima, siasa ya intimidation, siasa ya abduction. Tulifanya campaign tukisema it will be a thing of the past. Abduction bado zinaendelea. Intimidation bado zinaendelea. Even I stand here, kama vile nasimama hapa mbele yenu, simu yangu na ya mheshimiwa Gakuya haijawahi rudishwa. DCI wameikaria and they are not using. Kuweka tu hapo watutishe. Court order tumepata waturudishie simu. Wamekataa kuheshimu court order. Wakati ile serikali ingine, wewe na your boss mlikuwa mnasema court order itakuwa kitu itakuwa inaheshimiwa. Tumekaa tu tunaangalia. Ati court order zinapeanwa, sasa hakuna mtu anaheshimu. Tunaangalia tu. Your Excellency, sio kukosa heshima, nimesikia bishop amesema, si ametuhubiria akasema hata kama mtu kadogo kanaweza kuwa na advice kadogo na kazuri. Yeah. So hiyo maneno ya kukosa kuheshimu court order, abduction na intimidation lazima tumalize. Lazima tumalize. Kama hazitaisha, watu walitoka kwa serikali polepole, ila wakati ingine. Hata saa hii naona tu hiyo mtindo ikienda. Naona tu hiyo ikienda. Because mimi I don't believe ati hii serikali ndio nilichagua. Ati mimi inaninyang'anya simu. Naenda nashukua court order. Wanirudishie simu wanakataa. Hiyo department ya DCI, kuna department iko hapo. Director of Operation. Your Excellency, that department needs, they need to behave. Kama haitaangaliwa, huyo mwenye amesimamia Director of Operation. Director of Operation anafaa aangaliwe na ajue kazi yake ni gani. Maneno ya intimidation. Your Excellency, juzi tulipata mili mingi hapa. Umesikia familia na imekuwa kwa gazeti. Ati familia wanakuwa intimidated. Baka wanahama Nairobi. Mtu mtoto yake amekufa. Ametupwa kwa dump site. Anatafuta mwili wafanye DNA. Wajue kama mtoto ni wao. Tena diyo hii DCI ina intimidate. Ati familia inapotea. Hawataki sasa kufuata mwili yao. What is this? Arusi tulikubali. Na mkakuja, mkapata bibi wa pili. Na sisi tukakubali. Wakati mmepata bibi wa pili, sisi tumekubali na tumesema maisha ifanye nini? Iendelee. Lakini haiwezi kuwa ati tunaleta bibi wa pili ndio tufukuze mama yetu. Haiwezi kuwa tunaleta bibi ya pili ndio tukosee mama yetu heshima. Haiwezekani. Ama inawezekana? Inawezekana? Haiwezekani. So nataka niseme hivi. Nataka niseme to the president. Kimani Ichung'wah ni wewe ulimchagua kama majority leader. Sio sisi tulichagua Kimani Ichung'wah. Mimi ni mbunge na sio mimi nilichagua Kimani Ichung'wah akuwe majority leader kwa bunge. Na wakati umemweka hapo, ulimweka akuwe leader of government business.
I need to understand and people want to understand whether the government business ni kuzunguka hii Kenya akitusi deputy president. Whether that is the government